Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kupata mavuno bora na kuongeza faida. Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi. Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao. Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwenye Shamba Shape Up. Leo tuko hapa kaunti ya Meru na tunakutana naye Timothy na Josephine Itiiri. Timothy na Josephine wamekuwa wakifuga ng'ombe wa maziwa kwa mwaka mmoja sasa. Na si hayo tu, Timothy pia anawapatia wakulima wengine ushauri kuhusu biashara ya maziwa. Lakini tuona kwamba wataalamu wetu wanaweza kuwapatia mawaidha hapa na pale. Haya basi, wacha tuende tuone wataalamu wakimsaidia mtaalamu. Hebu tuone mambo itakuwa vipi? Haya basi. Timothy amemuoa Josephine na wanaishi na mama zao Salome na Sara. Wana watoto watatu waliopo shule. Twende tukakutane nao. Karibuni Itiiri Farm. Haya basi tuoneshe ni shamba. Please karibuni sana. Muone venye tunaisha ng'ombe. Sawa. Timothy ni mkulima aliyefanikiwa wa ng'ombe wa maziwa. Amefanikiwa kiasi kwamba anatoa mafunzo ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mbali na ng'ombe, anakuza ndizi, kaliandra kwa ajili ya malisho, mahindi na kahawa. Darasani, sikufikiria tunarudi tena shuleni. Sasa hapa ni wapi, Karo? Hapa ni mahali tunafunzia wakulima wenzangu. Tunawaeka hapa, tunawafunza venye watakuwa wakulima bora. Kwa sababu nyinyi huwa walimu, si ndio? Sasa kwa wakati huu sisi ndio walimu. Nasi tukubali. Sasa nitaanza na wewe Josephine. Wakati mwingine hakuna kuni, tunanunua, kuna ile jiko ya makaa. Wakati sina pesa napata shinda sana. Ile jambo moja ningeomba mnisaidie sana ni jinsi ya kulea hao ndama wangu. Waweze kuwa wema zaidi. Jambo la pili, wale ng'ombe nakamua, ningeomba kupata kama naweza improve zaidi. Bila shaka tutasaidia ndama na ng'ombe. Tutashughulikia, tuko na wataalamu ambao tukuja peke yetu. Asante sana. Unajua Karo huku, unajua mimi niko na kipawa kingine cha siri. Kipawa? Kipi? Mimi naweza chora. Karo usiangalie. Sawa, niangalie kando. Usiangalie hata kidogo. Wacha niangalie kidogo. Usiangalie, namalizia nywele sasa. Haya. Haya basi. Tazama. Twende kazi. Huyu Karo. Muda wa kukita hema na tuanze kazi. Karo. Yeah, told you. Shamba lao Timothy na Josephine bila shaka linaendelea vizuri. Na kama kawaida tuko na mashauri hapa na pale ambao tunataka tuwasaidie nayo. Tunataka kuona jinsi Mitsubishi pickup inaweza kusaidia kikundi cha wakulima cha Timothy. Na tunataka kumsaidia Josephine upande wa jikoni. Mimi nitaenda kujua jinsi ambavyo unaweza kutumia mbegu nzuri ili uweze kumpata ndama ambaye unamhitaji. Na nitashughulikia lishe kwa ndama. Tunajua kufanya kazi pamoja. Twende kazi Karo. Twende kazi. Tukielekea kukutana na mtaalamu wetu wa kwanza wa siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Matokeo ya kipimo cha udongo yameshafika. Kabla ya kupanda mazao yoyote, ni muhimu kujua hali ya afya ya udongo wako. Kisha utajua aina gani ya mbolea unafaa kutumia na kama udongo unahitaji kuwekwa chokaa ya kilimo au jivu ndimu. Kwenye hili shamba, majibu yanaonesha udongo una kalsiamu na fosferi kidogo, lakini magnesiamu kwa wingi. Hivyo basi, tunahitaji kuongeza jivu ndimu. Ongeza fosferi asilia na mbolea yenye uwiano ya NPK. Twende tumtafute mkulima wetu na tumpe habari njema. Mtaalamu wetu wa kwanza ni Patrick kutoka Coopers. Amekuja kujadili uhamilishaji, yani AI, na mkulima wetu Timothy. Timothy anaendesha shamba la ng'ombe wa maziwa la Itiiri na anafunza wakulima jirani. Hivyo kwanza, nimetaka kujua kama Timothy ana ushauri wowote kwa wakulima wanaofikiria
au wanaotaka kufanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kwa wale wenzetu ambao wanafuga ng'ombe na hata wale ambao hajaanza kufuga ng'ombe, mimi ningependa kuwahimiza waingie kwa hii kazi. Hii ni kazi mzuri, hii ni kazi ambayo ni biashara, kuna pesa mingi kwa maziwa, bora tu wajipange. Lakini kwa hakika, hata Timothy ana matatizo kadhaa. Ni wakati unapea mbegu na ng'ombe inakataa kushika mimba. Umetumia pesa mingi na inakataa kushika mimba. Na hiyo ni changamoto, sio kwa Timothy peke yake, bali kwa wafugaji wengi, unaenda unapata bando wako na hiyo shinda. Ndio. Shinda ya kwanza inatokana na mkulima yeye mwenyewe. Anashindwa kujua wakati ng'ombe wako ako na njoto. Atumii muda wake mwingi kwa ng'ombe wake, kuangalia vile hali walivyo. Ya pili ni kutoelewa hali ya njoto vile inaenda. Sawa, kuweka rekodi mzuri sako za breeding. Chukua record book, enda mahali kumeandikwa breeding, weka hiyo ni siku gani hiyo mori yako alikuwa na njoto. Unaelewa vile hiyo cycle ya njoto inaenda. Hivyo kumbuka, jifunze kujua wakati ng'ombe yuko kwenye joto, elewa mzunguko wa joto lake, weka kumbukumbu nzuri za uzalishaji. Lakini, wakulima wanajuaje ng'ombe anapokuwa kwenye joto, ili ng'ombe aweze kuhamilishwa kwa ufasaha? Kuna ile kwanza utaona ng'ombe anapiga kelele, uwe ng'ombe yako huwa na shughuli nyingi kwa mboma, atulii mahali moja, za pata kama ni maziwa, atakuta amepunguza. Utaona anatoa unyevu nyevu kwa sehemu zake nyeti. Pia utaona ng'ombe anapanda wengine ama anapandwa. Na ile wakati mzuri wa kupea mbegu ni ile wakati utaona ng'ombe wako anapandwa na ng'ombe wengine lakini atoroki. Na je, ni jinsi ipi ya kujua wakati mzuri wa kuhamilisha? Mtaalamu wetu ana kanuni au sheria maalum ya kufuatwa. Kuna ile inaitwa kwa kitaalamu inaitwa AM/PM rule. Ng'ombe yako alionyesha dalili ya njoto asubuhi, ita daktari ampe mbegu jioni. Sasa, kama alitoa dalili jioni, ita daktari kesho asubuhi. Sasa. Lakini, ni kipi kingine mkulima anapaswa kuangalia? Kama ng'ombe yako, kabla ama baada ya kuwekwa mbegu, alipoteza uzito wake wa mwili, pia hiyo inachangia ng'ombe yako kutoshika ile mimba. Kitu wa pili, kama ng'ombe yako hapati madini ya kutosha, akue hali yake ya mwili sio sawa, super ama makleg XP ya kutosha, bando utaona ng'ombe yako ataweza kuweka hiyo mimba. Sawa sawa? Sawa. Wakati wa kuchagua dume kwa ajili ya uhamilishaji, tumia orodha maalum, yani CRV catalog kutoka Coopers, kupata mbegu kwa ajili ya ng'ombe wako, kuendana na kile unakusudia kumtumia ndama wako. Ni maziwa unataka, enda kwa hiki kitabu inaitwa catalog ya hizi dume za kutoka za CRV, angalia ni dume gani akona hizo trait ya maziwa. Ukitumia hizi mbegu za CRV, uko na hakikisha 99% ya kwamba hiyo trait itatokea kwa mtoto, kwa hiyo ndama atazaliwa na hiyo ng'ombe yako. Mzuri. Na ningehimiza wakulima wenzangu pia muendelee kutumia hizi product. Ng'ombe zangu huwa na zinaingia sinapata joto ama naziweka mbegu kwa muda wa miezi miwili kwenda miezi mitatu baada ya kuzaa. Na hii inatokana na maandili mazuri ambayo napea ng'ombe wangu ambao napata kwa kampuni ya Coopers. Ushauri Timothy aliopata kutoka kwa Karo na mtaalamu wetu kutoka Coopers kwa hakika utamsaidia kuzalisha ndama wengi. Hivyo nitaka kuhakikisha wakati ndama wanapozaliwa wanakuwa na afya na kuwa ng'ombe wakubwa imara. Nina mtaalam kutoka Unga, ana bidhaa mpya ambayo haitafanya hilo tu, inaongeza uzalishaji wake wa maziwa pia. Kwanza tuende tukaone jinsi Timothy anavyohudumia ndama wake wapya waliozaliwa. Kati ndama anazaliwa, bila kitu tunafanya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tumepima uzito wa ndama. Baadaye tunamkamua yule mama, tunahakikisha ya kwamba kabla ya masaa mawili yaishe, yule ndama amekunywa kiwango ya lita 4 ya maziwa ya ile ya mama, ile tunaita colostrum. Colostrum. Ni nini hiyo haswa? Hiyo ni ile maziwa ya mama ya kwanza. Inasaidia sana kwa kujenga mwili wa ndama. Kutoka hapo siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu tunaendelea kumpea maziwa ile ya colostrum kiwango ya lita 6 kila siku. Na hii itaendelea mpaka muda gani? Huyu ndama tunaendelea kumpea maziwa kwa muda wa miezi 3 mpaka afikie kiwango mara 2 ya uzito ambaye alizaliwa nao ndio tuweze kumuin.
Kuwini ile wakati tunaanza kumnyima maziwa ya mama, sasa tunampea ile chakula ingine, anaanza kula majani pole pole. Kumpatia ndama aliyezaliwa colostrum au maziwa ya mama ni muhimu, kwani husaidia ndama kutopata magonjwa. Lakini kumpa ndama maziwa kwa zaidi ya miezi mitatu huzuia mkulima kuuza maziwa. Hii inamaanisha kupunguza faida. Bwana Timothy, ukipata bidhaa ambayo itafanya maziwa yako inaenda sokoni kuliko kumpatia ndama, si unaweza furahi? Hiyo itakuwa furaha yangu sana. Nikipata kitu kingine ambacho naweza pea ndama wangu, na hiyo maziwa nakamua kwa ng'ombe wangu yote iende kwa soko, hii itakuwa faida kubwa sana kwangu. Nitashukuru sana. Raha tele. Naunga Farmcare imeleta bidhaa ambayo naitwa Sprayfo. Haya basi, bidhaa hii ya Sprayfo ni bidhaa ina gani haswa? Ni maziwa ambayo ni aina ya powder. Imetengenezwa kutoka bidhaa za maziwa. Ndama aliyezaliwa anahitaji colostrum kwa siku 3 pekee. Hivyo, kuanzia siku ya 4 anaweza kupewa Sprayfo mbadala ya maziwa ya mama. Hii haimaanishi tu maziwa yanaweza kuuzwa, bali inamaanisha Sprayfo ni mzuri kwa ndama pia na husaidia ukuaji wake vema. Utagundua maziwa kutoka kwa mama ili hali ni mzuri, utagundua kwa kunywa maziwa ya mama ambayo iko na mafuta mengi, utagundua labda umeanza kupata mashida ya kuwa ule ndama wako anahara, na vile pia jinsi wanavyokuwa imeanza kuwa ni pole pole. Hii ni kwa sababu utagundua kuwa maziwa mama ile mafuta inafanya wale ule ndama wako anakuwa kila wakati anasikia kama ameshiba. Kwa hivyo hakule ile kitu ambayo itamsaidia kukua. Ningependa kujua kama Sprayfo tutakuwa tunachanganya kiwango gani? Tutumia kilo moja ya Sprayfo ambayo itaenda kwa lita 6 ya maji, ambayo lazima ikue kwa ile temperature ambayo ni mzuri kwa ule ndama wako kukunywa. Changanya gramu 300 za unga wa Sprayfo ndani ya lita 2 za maji ya vuguvugu. Mpe ndama lita 2 mara 3 kwa siku. Haya, jinsi ya kumpa ndama Sprayfo. Kuna ile jinsi ambavyo tunapea Sprayfo. Ndama anapozaliwa akona ile juzi ambayo anatumianga kwenda kunyonya kutoka kwa mama. Lazima huyu ndama akuwe ameangalia juu. Kwa hivyo tunapopatia Sprayfo tunataka ile kichwa yake iwe imeangalia juu, ndio aweze ile maziwa isiende kuingia kwenye tumbo la kwanza. Tunataka ile maziwa ndio isaidie ndama wako iende kwa ile tumbo la mwisho, ambapo ndio itasaidia hata kuongeza ile kilo. Utumbo wa ng'ombe una sehemu 4. Haijalishi jinsi gani ndama anakunywa maji, lakini kama ndama anakunywa maziwa na kichwa chake kinaangalia chini, maziwa yanaenda sehemu isiyo sahihi ya tumbo na ndama anaweza kuharisha. Kuzuia kuhara kwenye ndama, lisha ndama maziwa ikiwa kichwa chake kinaangalia juu. Kichwa kikiwa kimeinuliwa, maziwa yanaenda moja kwa moja kwenye sehemu sahihi ya tumbo. Sikushangazwa kumkuta Timothy tayari ana suluhu kuhusu hili. Kwa shamba letu huwa tunatumia hiyo teknoloji ambayo umetuelezea. Tuko na packet ambayo iko na matiti ambayo ndama wetu ananyonya, na anainua kichwa ananyonya kutoka kwa ititi. Kwa hivyo kwa shamba yetu ndama akuange na shinda. Ningependa kujua kutoka kwa mtaalamu wetu wa unga. Sasa wamekuja na product ambayo inaitwa Sprayfo. Hii product iko kwa market, iko kwa soko, tutaipata kwa urahisi. Kama wakulima wadogo, utapata hii bidhaa kwa duka lako la bidhaa za ukulima ambayo iko karibu na wewe popote ambapo uko hapa Kenya. Hee, nakuambia. Aha. Haya basi. Tumejifunza jinsi ambavyo tuweza kumtunza ng'ombe ambaye anatarajia mbegu. Na pia jinsi ya kumlisha ndama wako. Lakini katika shamba hili, Bwana Timothy ndio mtaalam haswa. Aha, na ndiposa tukamwambia tuelezee maoni yake kuu kuhusu kulima kwenye shamba lake. Hii ni chakula ya ng'ombe ambayo ningependa kupea mawaidha wakulima wenzangu ambao wanalisha ng'ombe wa maziwa. Hii ni mahindi ambayo imesiagwa na tukaiweka kama ile tunaita kwa lugha ya kimombo maize silage. Iko na ile tunaita energy level ambayo iko juu sana. Hii inasaidia sana kwa kulisha ng'ombe wetu wa maziwa na inatuongeza kwa kupata maziwa kwa ng'ombe zetu. Itakuwezesha kuwa na chakula ya ng'ombe kwa wakati wote na mwaka wote. Lishe bora, ng'ombe wenye afya. Haya basi, na baada ya mapumziko, Mitsubishi L200. Na kupika kutumia jiko jipya lililoboreshwa. Karibu tena kwenye shamba Shape Up.
Tupo ndani ya kaunti ya Meru na tunawatembelea Timothy na Josephine. Na bila kupoteza wakati wowote, twende kazi. Timothy ni mwanachama wa kikundi cha wakulima. Na tumemuomba aje na baadhi ya wanakikundi chake kuja kuangalia Simba Corps Mitsubishi L200 pickup. Tunafikiria kikundi cha wakulima kinaweza kujiunga pamoja kiurahisi na kugawana gharama. Kisha wanaweza kugawana faida. Pickup kama hili linaweza kuwa na matumishi mengi katika shamba. Twende kujua yote kuhusu haya. Nini mwafurahisha hivyo? Gari hili zinakaa maridadi sana. Sawa sawa. Bwana Joash, hebu tueleze hili gari ni aina gani? Hili gari laitwa L200 Mitsubishi double cabin. Hili gari injini yake ni aina ya direct injection diesel. Hii ndio injini mpya ambayo tuko nayo saa hizi ya diesel. Hili gari linaweza kutumika kwa njia tofauti. Waweza kuitumia kwa starehe zako, lakini pia waweza kutumia hii gari kwa kubebea mizigo vifaa kutoka kwa shamba na upeleke hadi sokoni. Sawa sawa, acha basi tusikie kutoka kwa wakulima wenyewe. Bwana Timothy, tuanze na wewe. Unaweza tumia gari hili kwa kazi gani? Hili ni gari mzuri sana. Hii gari inasaidia sana kubeba mahindi. Sawa sawa, na wewe madamu? Hii gari naweza itumia kuenda kanisa na tena kubeba maziwa kupeleka ndiri. Hili gari naweza litumia kubebea mashini kama shafkata na pia kuenda starehe kidogo. Starehe unaenda wapi? Ay, Tony. Disco? Disco jioni? Labda kama kuna maswali chache. Haya. Nataka kununua ikiwa kama gari ya chama changu za usirika. Nitawezaji kuipata? Tuko pamoja na mabenki tofauti ambapo tunaweza kukusaidia upate mkopo. Kile ambacho tu unafaa kufanya ni kuweka financials zenu pamoja, muje tukae chini tujadiliane ndio tupate ile njia sawa. Mnaweza kupata mkopo kwa ile interest rate mzuri ndio muweze kununua hiyo gari. Haya basi, Bwana Timothy, swali, inatumia mafuta kiasi gani? Tuseme kwa lita yaweza kupa 10 to 11 kilometers. Sio ni mzuri? Hiyo ni poa sana. Ni mzuri hiyo wakulima? Sana. Haya mama, uliza swali. Kuna inaweza kuwa imefunikwa ili nisaidie kupeleka vitu zangu ni kilima kama mboka sokoni? Kuna kile kitu ambacho kinaitwa canopy. Ikiwa inafunika hadi juu, waweza kuweka mizigo mingi kuliko hata vile ilivyo. Sawa sawa. Mimi nataka kuuliza kama naweza pata spare parts za hii gari kwa urahisi. Waweza pata kwa urahisi sana, kwa maana kama Simba Colt branches zetu ziko countrywide. Ukinunua kwa duka zetu pamoja na kwa dealers, hapo ndipo utapata spare parts genuine. Ukiniachia gari leo ilete shinda, itakuwa nini? Warranty yetu ni miaka 3 au ukifikisha kilomita 1100. Hey, Bwana Timothy, naona uko na hamu sana ya kuenda kuendesha gari. Kabisa. Hey, kimbia basi. Naomba nijaribu. Kimbia ujaribu. Asante sana Josh. Haya. Mitsubishi L200 ina matumizi mengi ndani ya shamba. Inaweza kubeba malisho ya mifugo na kusafirisha maziwa kwenda sokoni. Ni gari la kuzungusha magurudumu mane na lina uwezo wa kuhimili njia zenye hali mbaya. Ni la gharama ya chini. Lenye vifaa vya usalama kama vile mifuko ya hewa na breki za kukinga mitelezo. Lakini zaidi ya haya yote, linakaa kama gari ndogo na ni maridadi kabisa. Timothy anaonekana ameridhika. Kazi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kushughulikia jikoni. Ai, Josephine lazima anapata tabu sana pale ndani. Hivyo basi, twende tukaone ni nini tunaweza kufanya. Purity, na unaona tumefika saa mzuri ile chakula inatengenezwa. Unapika nini? Napika ugali. Na pia nasikia harufu ya nyama. Kwa nini utaki kutuambia nyama? Pengine ungetueleza ni changamoto zipi ambazo unapitia ukitumia aina hii ya jiko? Kutumia jiko, inafaa niwe na pesa ya kununua makaa. Naam. Kila mwezi nanunua gunia moja na shilingi 1500. Wah. Natumia mwezi mmoja nikiwa na kuni. Na wakati sina kuni, natumia wiki mbili. Kwa hivyo kwa mwezi hiyo ni 1000. 1000. 1000.
Mbaka ananishangaza. Hiyo ni pesa, mingi sana unatumia. Sasa nitafanya nini? Ile jiko anatumia. Si jiko ambayo tunaweza sema ni jiko mzuri sana tukiangalia. Naona imeanza kutokana tokana, mawe yake imevunjika. Na hata kama anapikia kwa ka stool, lazima awekele mabati huku chini ili sichome stool yake. Natumia karatasi. Ukishika jiko yako. Inachukua muda mwingi kupika. Karibu masaa mawili. Ai. Sasa naona tako na shida mingi sana. Kwa sababu hili jiko kwanza linatumia makaa mingi. Inamaanisha hivyo ndivyo atatumia pesa mingi kununua makaa. Na tena nikiangalia hili jiko, ni yale majiko tunasema hayatoi hewa safi kwa wakati mtu anapopika. Kina mama wengi wakipika na hili jiko, watu nasikia wanasema wanasikia kizunguzungu, wanaumwa na kichwa. Kama njioni, sina rangi, na hata saa hii nasikia. Ukiumwa na kichwa? Sana, sana. Kwangu nakaanga na panando. Sijawahi jua kama hiyo kichwa inaletwa na hii jiko. Na unajua pengine inaweza kuwa kwa sababu ni usiku, inabidi afunge mlango na afunge dirisha. Sasa hiyo hakuna hewa ambayo inazunguka. Na nato yanasikia akiumwa na kichwa, anasikia mwili yake haiko sawa. Kwa sababu kuna madhara ambayo inaletwa na hii hewa inatolewa na hii jiko. Kuna gasi inatoka hapo inaitwa carbon monoxide. Kwa data ambayo tuko nayo Kenya, kina mama na watoto, kwa sababu ndio wanatumia muda mwingi sana kwa jikoni ndiyo wakipika. Tunaoneshwa kwamba zaidi ya 10,000 wanakufa kila mwaka hapa Kenya kwa sababu ya madhara ambayo inaletwa na hii hewa ambayo si safi kwa mazingira zetu. Na Purity, nafikiri ana zawadi kwako. So ni vizuri niliwakaribisha hapa kwangu. Ni vizuri sana ulitukaribisha. So niko na mwezangu huku nje anaitwa Stanley na nitamwalika tuletee hiyo surprise yako, si ndio? Sasa unaweza kuweka jiko la zamani pembeni na kutengeneza nafasi kwa ajili ya jiko jipya. Stanley amekuwa akiliandaa huko nje. Linachukua dakika chache kuwasha na liko tayari kwa kupikia. Tayari naona linahitaji makaa au kuni kidogo kuliko jiko la zamani. Kuja Stanley. Hebu tuone Josephine ana yapi ya kusema kuhusu hili. Josephine, unaona sasa vile imekaa mzuri hapo? Hata kasufuria kamesimama vizuri. Kameacha kuinama kama ile ingine. Iko mzuri. Hii jiko inaitwa jikokoa. Kitu ya kwanza ni kwamba inaokoa pesa. Kwa kuwa pesa namaanisha inatumia makaa kidogo ukilinganisha na ile jiko yako ya kawaida. Hivi kwamba itakuwa inakusave 50% ya ile makaa ulikuwa unatumia kwa jiko yako ya kawaida. Unamaanisha nitakuwa natumia kitu 750. So unaona umesave pesa? Kabisa, unaona 3,000 mpaka 750. Hiyo ni pesa mingi. Ataweza lipa school fees, ataweza nunulia watoto nguo. Kwa ile jiko yako tulikaa sana tukingoja maji ichemke. Ai, karibu. Kwa hili jiko letu, utatumia muda kidogo ukilinganisha na ile ingine. Haya, sasa ukiwa na hili jiko, kitu ya kwanza ni kwamba inapunguza ile gas tulisema inaitwa carbon monoxide. Kumaanisha kwamba, wakati unapopika, ile kichwa ulikuwa unasema naumwa na kichwa, kila kizunguzungu, tule tupanado ulikuwa unanunua, tumemalizana nayo. Nimefurahi. So wakati unapopika jioni, kama kuna baridi, unahitaji kuwacha tu dirisha yako kama imefunguliwa, lakini mlango yako unaweza funga. At least kuwe na ventilation kidogo. Ile jiko yake ya kitambo, alikuwa amekelea bado kwa stool, lakini pale chini, alikuwa ameweka ile mabati, isichomeke. Sasa ukiwa na hii, hebu angalia. Kama nyumba hii ingine sitting room kuna kakapet chini, pia utaweza kuwekelea hapo na haitachoma mahali unapopikia. Kwa hivyo si lazima pia utoke kitchen peke yako. Kama wakati tuko na mzee sisi wawili, naenda tunapika tu tukiwa hapo tunaongea. Na unapiga story. Na wakati mwingine ananisaidia. Anakusaidia. Unafanya vizuri. Kitu cha kwanza ni kwamba ile mabati tumetumia kutengeneza jikokoa ni mabati inaitwa steel na stainless steel. Hii ni kumaanisha ni mabati ambayo haitakuwa inakulika na kutu. Pia linakuja na handles ambazo sasa zile anapika hata unaweza guza usikie. Wakati unapika na jiko lako, hautachomeka ukibeba hilo jiko lako. Hakuna makaratasi. Tuliona jiko lako ulikuwa unabeba na makaratasi ili uweke mahali. Hiyo uhitaji hiyo makaratasi. Kwa hivyo utaweza kubeba kwa urahisi bila kuchoma mikono yako. Ukitaka joto mingi, unakuwa umefungua mlango. Ukitaka kupunguza moto wako, unafunga mlango wako ili joto yako inarudi chini. Ash ama jivu litakuwa linaanguka
pale chini. Kuna mahali pako na notice pamemakiwa hapa. Hiyo ndio tumeweka regulation ya ile, ile hewa inahitajika ili makaa yako ichomeke vizuri, tupunguze teji ya makaa. Unajua sasa ni wakati wa nini? Wa kuku. Ugali. Mimi napenda chakula. Kazi kwako Josephine. Vyema kabisa. Huyu ni mkulima mwingine mwenye furaha. Na siwezi kungoja kuonja ugali wake. Lakini kwanza ni muda wa kukutana katika hema na kujua nini wakulima wetu wanafikiria kuhusu uboreshaji wao. Karo, yes. Wacha nikuulize, umefurahia shape up ya leo? Toni, nakwambia ile ugali nimekula. Na imepikwa na hizo dakika kidogo hivyo. Ah, na mama digital hapa. Hata some 2 hours ago nilikuwa mama wa samani. Lakini sasa ni mimi ni mama wa kisasa. Shape up nimeifurahia sana. Imenitoa na ikanipeleka mbali sana. Mwaka ujao natarajia Mungu akinijalia nitakuwa natoa lita 300 kwa kisiku. 300 kwa ng'ombe wangu. Haya, sawa sawa. Wewe pia unaweza kufurahia shamba lako kwa kuwasiliana nasi ukitupigia simu ukitumia kituo chetu cha huduma. Jirani, jirani, tutaishi hivi? Sasa ni nini tena? Sasa kuku zako zikinipigia makelele siwezi kulala. Na unajua mimi niko na shida ya kulala. Ah, hata mimi unajua kuku wamenidhubua siku mzima, manahara, managusa shingo, manaonekana mako. Hata mimi, karibu nifikirie hata ni paka inawasumbua. Hebu tuende nikaangalie ni nini. Na inahara namna gani? Ah, maji saigile damu. Eh, alafu inaonekana iko na baridi. Na unaona hata hii nyanya yangu vile inakaa. Sijui ni nini mbaya kwani. Weka mimi karibu. Unajua mimi niko na majibu ya shida yako yote. Inaniambia mara moja hii ni coccidiosis. Na hiyo nyanya yako, Fusarium wilt. Coccidiosis. Sasa hii madhomo yote ulijulia wapi na tunakaaga na wewe? Inaitwa iShamba. Sign up to iShamba Premium to receive agri tips, market prices, web updates, and get access to our call center and WhatsApp groups for 899 shillings a year. SMS the word premium to 21606. Akika, tutakuwa tunawapigia simu na pia tunatamani shamba shape up murundi hapa tena. Haya basi, alafu pia nitachora karo tena. Haya basi, kazi yetu hapa imemalizika na tuonane shamba lingine. Jiko Koa kutoka Ban ni wadhamini wa Shamba Shape Up. Ukiwa na jiko lililoboreshwa la Jiko Koa, unaweza kupata upishi safi, wenye afya na ni salama kwa jamii. Hili jiko safi linatumia 50% kidogo ya makaa na inaweza kukokolea karibu shilingi 1018 kwa mwaka. Inatoa 50% kidogo ya moshi na ndio yenye afya bora kwa familia yako. Sasa utapika ukitabasamu. Pata jiko iliyo rahisi kutumia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa 22876. Jiko Koa, jiko linalokoa maisha. Hebu kipindi hiki kiingie barabarani na Mitsubishi L200 pickup mpya ya Simba Corp. Simba Corp pia wanatoa Mahindra Bolero, behewa ya maziwa na tingatinga ya Same kwa ajili ya mahitaji yote ya shambani. Pia wana lori la Fuso kwa wakulima wa kadri na wakubwa ambalo hutoa msaada wa usafiri wakati wa kuvuna. Simba Corp wanajivunia kufanya kazi na Shamba Shape Up ambao wanaendesha mabadiliko katika sekta ya kilimo. Kama ungependa kupata taarifa zaidi, wasiliana nasi kwenye 0703-046-000. Thank you.